usajili wa wanafunzi viuoni, KUCCPS imeanza usajili rasmi kwa wanafunzi wanaopania kujiunga na chuo cha mafunzo cha matibabu KMTC Septemba mwaka huu. Usajili huu unawalenga wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE kati ya mwaka 2014 na 2023. Watakaosajiliwa wanapaswa kufikisha viwango vinavyohitajika kwa kozi tofauti tofauti watakazofanya. Aidha, malipo ya shilingi 100 ama shilingi 1500 yatahitajika kukamilisha usajili huu.